atakaye puuza kitamkuta kitu. Yani na watoa. Ah. Mimi ni mtu mzima. Sawa sawa. Na mimi najielewa. Sawa sawa. Mimi nimefanya mambo yote ya ujana. Sawa sawa. Pilika zote, mihangaiko yote mimi nimeifanya. Sawa sawa. Ehe. Sasa mimi nimewatafuta nyie kwa lengo hili moja. Niwaambie wale watu wote wenye mali zangu, wenye mikopo, wana madeni yangu. Kwa nini nawadai? Eh? Kwa nini wananisumbua? Mimi sili naangaika. Nimetafuta kwa ajili ya wao. Sasa nataka niseme hivi, mimi nimejiunga kwenye chama cha free. Na nimepewa sharti dogo tu la kuwatoa wadeni wangu wote ninaowadai. Sitojali awe ndugu yangu, awe rafiki, awe nani, wote lazima niwatoe. Si umeelewa? Wote nataka niwatoe wadeni wangu wote. Kwa hiyo nawapa masaa 24 tu ya kurudisha fedha ninazowadai. Nitawatoa. Mzee wetu hapo unapoongea kwenye kuwatoa, sasa tujielewe unamaanisha nini? Sitaki niulizwe maswali waandishi wa bali. Nyie katueni huko kwenye vyombo venu na mimi nitawatoa. Yaani afadhali tumekutana hapa mdogo wangu. Ilikuwa ni kutafute au ni kupigie simu. Nina habari ambazo zimenipa mashaka kweli kweli. Hivi yule mzee hakudai kweli yule? Yule mzee. Huyu mzee ambapo hapa ulipopanga. Manake ametoa sharti kubwa na kali mno, nimemuona jana. Aliita waandishi wa habari, vyombo vya habari, kwa sababu yeye amejiunga na free, atawatoa. Sasa swala hili mimi limenistua, nikasema nikutafute tuonane nikueleze utaratibu. Kikweli kabisa nashukuru sana. Sababu ile swala umeniambia sijaona kokote. Na yule mzee kule anadai. Ah, basi kama anakudai hekima ndogo tu. Ndogo tu. Nenda kamlipe. Yaani kamlipe kwa sababu kitakachotokea mimi sitashangaa. Lakini nitakuwa nimekuhurumia kwa sababu upendo wangu nimefikisha. Ujumbe nimeufikisha kwamba yule mzee sio wa kipolepole, sio wa kawaida. Usije ukatolewa. Nashukuru sana. Baacha mimi ni wahi basi. Wewe kashughulike nalo hilo ili uwe salama ndugu yangu. Free, yani free. Free. Eh, mpaka niwatishe ndo mje kulipa. Pumbavu. Ah, babu. Babu. Hivi jambo jali liendaje mzee wangu? Maana masaa 24 yashapita. Aha. Wale wapumbavu wamekuja kulipa madeni yangu yote. Mimi mwenyewe nilikuwa sina mpango wa kujiunga iko chama wala free wala chochote.